You want to me a text me? You text me, Nani? Text again. Tunajua kama saa yake akitoka usikose kukaa. Nipe simu yako. Na simu yako na kupata. Nipe simu yako niangalie mimi nataka kutumia text. Ni nini? Sio nipe simu. Wacha kupata na unapata simu. Nipe simu. Mbona? Nani? Nani mbona? Unaenda na dogi? Nitamwachia nani hapa. Mwambie I'm going with you. You're going with mommy. Then mimi naenda. Tuonane. But you do alone as a rude late. Bye bye, not fella. Not fella. Take care. Mona, fella. Mona, back in a baby. Bye bye. Bye bye. Yo, what's going on, guys? It is Sen. Been here, back with another video. So leo nimepanga kuprank my bae. As you can see, ndo ametoka sahi anaenda kwao. So prank ya leo itakuwa like, okay, nitamtext hivi. So najuanga masaa yake akitoka usikose kukam. That's what I'm going to text her. Yeah, so nataka kuna reaction yake. So sijui vile kama atafikiria. Okay, the aim is like nadafikirie ati ni dem mwingine nilikuwa na text hivyo. Unaona? Yeah, so ametoka na mtaka nimtumie text then nimcall cause nduthi na mkujia hapo don nimulize kama msewa nduthi amekam. Yeah. Boom. So guys, as you can see, ndio your text. Ndio your text up or down. Yeah, so wacha nimcall sahi. And by the way, ajui kama delay kwa nimeset camera. Huyu ashiki simu na ametoka sasa. Hello. Hello. Msiandudhi amekam. Hello. Hello. Msiandudhi amekam. Yeah. Oh, sawa. Utanisho ukifika. Shakata simu. Mona, baby, is in the gani? Gani? Is in the gani? Gani? Is in the gani? Gani is on. He texts me, Anani. Text gani? He went to Mia. He went to Mia. Wanna try? He went to Mia. Text me. He texts me, Anani. Text gani? Tunajua kama saa yake akitoka usikose kukaa. Mona, mwambie kasirika, mwambie kabisa. Hii ni nini? Ebu ebu leta simu. Mwana ebu kapa. Kwanza kapa tuweni. Leta simu. Bebu mininye yoni. Mwana wateta simu. Mwana tumie text. Sijui na meni tumie fisi wewe. Nini mwana mini mejam? Nini? Nini mbana wewe? Ni text ziki bebu kujia kikokosa. Si luko tumie nani? Hakuna. Nipe simu yako. Hakuna. Nipe simu yako. Sasa simu yako na kupata. Nipe simu yako niangalie mimi nataka kutumia text. Ni nini? Sio nipe simu. Wacha kupata na unapata simu. Nipe simu. Kwa mpole hata kwa. Kuleta. Kwa mpole. Hizi ni gani seriously? Hizi ni gani surely? Mimi ni nyaini. Ni dem gani kwanza ni mgani wewe? Hakuna. Ni dem gani huyo? Ati si unajua kama saa yake. So tunaenda aingie. So nikuulize. Uni msandudhi mwangu. Sitaki kuuliza maswali siendi hapo chini. Nini mbaya na wewe? Nini unakula moto? Ulikuwa na hizi nini unanitumia? Sikia di mwadi analia. Kwanza ndio nimekasirika. Eh? Una smile na nani? Una smile na nani? So nikienda uleta mtu, si ndio? Nani? Ni nani wewe? Sasa kuja kupata mtu. Sasa mimi sasa kuja kupata mtu hapa. Hapo si mtu akichita hizo mwacha hapo hivyo. Mtu anafanya nini? Mimi sijui. Eh. Bona. Busikio mama yako nini hizi vitu vya kuniambia sasa. Ada sisi text best yangu wa kuje. Si
seriously. Who ni beshte beshte boy madam? Who's the boy? Zana mimi mchinga. Bebe zana mimi mchinga. Boy boy. Bora za mtext aje ati si unajuanga masaa yake. Akitoka usikose kukaa. Babe seriously. Una try? Una cheat? Chitaje mimi na cheat. Kwa demu mwingine. Mimi nakana cheat. Kwa demu mwingine. Unaonekana mbona acha kulia hata nipe ndalia saa hii. Kwa demu mwingine. Gani? Unaonekana kuna demu mwingine. Huyu. Jua very sure ni kumistake kwa mistake. Sikia. Na very sure umemtext back later. So kwa mpole acha nipate sibu tora nibishi yangu ndo nitumie hiyo text. Nilikuwa nitumie best yangu I mean. Sawa basi acha nimngojee hata mimi. Namngojea mimi sina haraka hata siendi. Nini unapanda hivyo wapi? Sina mngojea ni nini? Si ndio niko nakuja. Acha akuje tumwambie we are two. Skill story. Mngojea rali. Hata dogi liko nataka uitoe nje. Acha akuje nimwambie we are two. I'm the main with the side chick. So you want to stay out. Acha nimngojea akuje. Mimi sasa ujinga. Na nibeba aje. Na una smile na nani? What? What? What's a pull up pressure bring you, sawa? Relax. Kuja mama. Tuna babako ni player. Sasa unaongojea na wewe kusha. Siendi. Nani anakwambia na yeye naona huyu. Siendi. Mpigie mwanangu. Acha akae hapo nje aningoje. Yeye ni dodo ongeza. Mbona kuja? Chacha ya babako huyu ni cheater. Kuja hapa. Mchachana na huyo. Chikwenda huko. Siendi, mbona ni force niende? Ah, mimi sikuforce, mimi nakwambia uende. Siendi, nachelewa wapi? Siendi nakaa hapa. Leo hii text imekuja kimakosa unaona. Eh, yeah, imkuu tumie nani? Si mwambie ni best yangu. Who is she? Not she, he. He ndiye. Eh. Sasa biashara zetu hapa hivi tunafanyaga. Biashara manye. Sasa tunatuma kuja hapa aenda wewe paka, kuja hapa. Wewe acha kuingia huko gii. Acha relax hapo. Wewe ametulia. Kuna side chick babe. Niambie tu kweli. Side chick mgani? Kuna side chick. Nani? Ni text liko yende nani? Simkwambia best yangu. Thanks God imenikujia. Unaona? Yeah. Siku za mwezi na mwanga 40. Yeah. Leo ni siku yako. Yeah. So nikiendanga huo, demu gani anaingianga hapa, si ndio? Mimi nitajua aje. Anaingianga hapa. Hata wewe kuna unajulikana, mimi hata unajulikana. Hata una aibu. Kwa nyumba yetu babe ndo namleta. So mishtangu zikuja hapa. Boy, mina. Boy, mina. Ata kama ni the boy na si boy yo. Kwa nataka ni demu, mishtangu zikuja hapa. Ulometext hapo. Yeah. Ulometext hapo. Taki wana. So umekuwa ukinicheat tu hizo. Hey, Jesus. Hey, ukitikisa bari. Mi kazi yako ni kukua loyal. Kukua wife material. Kume zote zinanga in vain. Siniangalia. Acha kuniangalia. Mwambie harakisha na mngojea. Mwambie harakisha na ipeni kuna maharaka ya. I want to deal with her. Mimi sitaki ujinga wasichana. Tana adabu. Hata ni msana mkani huyo. Ebu mwambie harakisha akuje. Sitaki ujinga msichana nini. I will deal with her. Sara, hata nitamtext aje akuje na text ndio imeendea. Sunaona, so you know. Nitamtext aje akuje. Sunaona, jisema kabisa endelea. Kama wendo mereceive text. No, please stop judging. Me, I'm not judging. So what text? Sasa reverse. Chukua mfuadie text umwambie. Mwambie harakisha usha miss. Akute babe, I want to deal with her. I want to see her. Harakisha hiyo vitu. Na niwe still at time. Ndio mama ndio tumakuwa kwa urage. Harakisha. What? Ati sitaki ujinga. Hizi ni nini? Sina kusunajuanga masaa yake. Akitoka usikose kukaa. Njonga masaa yake. So even her, she knows what I'm going to quit. Not hard. No, I'm begging you. No way, plot. Plot aje. No way, plot. Me, kula mtoto tena jiona. How the hell should I know? No way, huku. Osu donongianga na watu. Sachi ujinga, no way, huku. Huku wapi? How sure are you? Siwa huku. Eh, siwa huku. Eh, siwa huku. Eh, siwa huku. You see, area huku. Yeah. Alai babe, siendi kuitu. Taka hapa. Mcha ni mungoji hata mimi pia niko higa. I want to see you mwenye. Ami kuchanganyisha mwenye akili yako. Akili yako kila kia mchanganyisha.
Bebu na niwestia, su mpigie, nini unasimali na nani? Mwana, mwana mpika na mwana hawa. Mbu mlete, achana na emu, achana na emu, mwana kuja, achana na uyu ni chita. Ano na shtua dogi mazina. Na shtua nini, your father is a chita mwana, kaa pala mamako, mako si chita. We are loyal, nashinanga na wewe, hata wana duwa mini kwa loyal. Minangalia, unasimali na nani? Unasimali na kati? Yai. Okay. So mkoo unaniwesti a time pia mimi I want to deal with her. Leo kama nitela acha niende. Sawa acha nikunyesha. Mwe amkoo usitaki ujinga mimi. Adi pressure yangu kama tena inaanza kupanda. Sasa ndio simu shika simu. Leo usitaki ujinga wako. Ndio huyo ndo mwenye mikono. Hii mimi ume hii mimi sitaki mimi mwenye likutumie. Nani mwiliku tumie? Chachacha na mimi. Yeah. Sasa siniwe, uwe unuona nani mwiliku tumie? Umenitumia, sindio? Yeah, yeah, na mimi yeah. Sinekwambia ati mi naenda. Yeah. You know what's going. Yeah. Mwana basi unanitumia ati sunajuanga masa yake. Yeah. Masa ya nani? Sunanitumia mimi najuanga masa ya nani? Sitaki yeah, nani? So, nile chasuyo mchana. Surajuo ni prank obvious. Sijui. Ati ujui. Mwacha kuni mama. By the way, yeah, anyway, baby, ni reaction yako liwa ataku get. Sawa? Stop. Yeah, stop what? I know you are joking. No, I'm not joking. I'm being serious as a prank. You are joking. No. You are joking. Ni pechat zako. Mbona uzinipe chat zako? Nimekuonyesha mwenye umetumia hiyo text ndio peke yake. Acha kunitumia. Si mimi nikutumia ni by mistake. I've been shot by mistake. Acha kwa mimi nilifanya. Acha story mimi ndio camera pale. Ndio camera. How the hell but should they know ni prank? Ta kama iko on, ta joje ni prank kula ni prank. Aya, utuona intro ya limeki basi. Sawa. Intro kwanza ulimeki ya intro saa ngapi? Si vile nimetoka liwa nimekurekodu kitoka. Vile ulikuwa inside ya kamera. Mtajuaje ulikuwa usha panga hivyo. Mtajuaje ulikuwa usha panga. Leo siende huu. Leo siende huu mkaya hapa. Nakaa. Leo siende huu. Siendi nakaa hapa. Ndani ya amlai nakaa kama ni prank. Eh, by the way guys, hata leo inaanza nimuulize kama nimempata. As you can see nimempata. Nipata nani? Si ndio baby nimekupata. Nikuuliza sasa hivi unauliza mbona anauliza tu? Chao. Mimi umeingia hapa kwa tractor bala. Umeingia hapa kwa bulldozer. Eh, smile hata kidogo. Ah, spare my heart. Smile hata kidogo ni prank.
You smile. And Mona Lea work a band of Uko, baby. She's gonna do not cheat. Baby, not cheat. This is a prank when I'm here. You're a prank. I'm a prank. I hope you prank. Yeah, it's a prank. Yeah, so guys, make sure you like, share, comment, and subscribe. Learn me a quiz or send you. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.